sababu ya mapenzi ya watu wa Matungu, kwa sababu ya ahadi. Oporanya akija hapa na aseme kwamba vile amekuwa akisema kwamba yeye anataka mpatie kura kwa sababu anataka kuenda kule juu. Juu ni wapi? Juu ni wapi anataka kuenda? Sasa mimi nauliza, nataka tujiulize. Mimi Musalia tayari chama cha ANC kimeniteua nitakuwa candidate wa ANC kutafuta presidency wa Jamhuri ya Kenya. ODM inasema kwamba wanataka wapatie Raila, na ndugu yake amesema hivyo. Sasa Oparanya, tafadhali ukikuja hapa ambia watu wa Matungu, kwa sababu hii maneno ya kusema kwamba I want to be on the negotiating table, hiyo ndio tofauti. Him he is seeking to sit on the negotiating table akatiwe. Mimi I'm saying I want to be the president ndio nikatie wengine. Tofauti ndio hiyo. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo kura ambayo tuko nayo ni kura ya kunipatia nguvu. Ipatie watu wa Matungu kiongozi shupavu, na pia inipatie mimi nguvu kule mbele. Kwa hivyo na waomba kwa unyenyekevu, watu wa Matungu, you are the ones who are going to make the difference in the politics of Kenya. Nyinyi ndio kifunguo ya kubadilisha siasa ya Kenya. Tusikubali mtu mwingine atuchezee. Tumechoka bwana. Tumechoka. Kuamuka mapema, kupiga kura na kulinda kura. Kwa hivyo operation ya tarehe 4 ni operation amuka, piga kura na linda kura. Operation amuka, piga kura, linda kura. Hiyo ndio operation yetu. Operation yetu ni kulinda nani? Mtu asiseme kwamba amepiga kura ati sisi ndio tutalinda kura peke yake. Hatuwezi kukua kwa kila polling station. Mimi Mudavadi siwezi kukua kwa polling stations 51.